Unafanya nini? What are you doing? Unafanya nini is what are you doing? Ninaoga. I am showering, or you can say I am taking bath. Unafikiria nini kuhusu hili jambo? What do you think of this issue? Unafikiria nini kuhusu hili jambo? What do you think of this issue? Nafikiri halina tatizo lolote. I think it does not have any problem. Nafikiri halina tatizo lolote. I think it does not have any problem. Tatizo is problem. Tatizo lako, or shida yako ni nini? What is your problem? You can say tatizo lako ni nini, or shida yako ni nini. Tatizo and shida in Swahili can be translated as problem in English. Nimechoka. I am tired. Tatizo lako au shida yako ni nini? What is your problem? Nimechoka. This is the answer. Or I am tired in English. Utalipa nini kufidia kuahirisha mafunzo? What are you going to pay to compensate postponed trainings? What utalipa kulipa or utalipa is to pay, but in the future. Lipa is pay. Compensate is kufidia is compensate, and kuahirisha is to postpone. Mafunzo means trainings. Tutafikiria kuhusu hilo. This is the answer. We will think about that. Tofauti kati ya nazi na embe ni nini? What is the difference between a coconut and a mango? Tofauti is difference. Nazi is a coconut and embe is a mango. Nazi ni ya kupikia, embe ni tunda. This is the answer. Coconut is for cooking, mango is a fruit. Nini kinaendelea? What is going on? Nini kinaendelea means what is going on. Tunapiga kura. We are voting. Kupiga kura is to vote. Unaongelea nini? What are you talking about? Ninaongelea uchumi wa Tanzania. I am talking about Tanzania's economy. Uchumi is economy. Hiyo ni kelele ya nini? What is that noise? Inatoka kwa watoto wanaocheza. It is coming from children who are playing. Unataka kujua nini? What do you want to know? Ninataka kujua kuhusu umiliki wa hii nyumba. I want to know about ownership of this house. Kujua is to know, nyumba is a house, and umiliki is ownership. Ulifanya hivyo kwa nini? What did you do for that for? This is the question. Nilitaka kujiunga na chuo kikuu. I wanted to join the university. Chuo kikuu is university. Nini kilitokea jana? Means what happened yesterday. Kulikuwa na tetemeko la ardhi. There was an earthquake. Tetemeko la ardhi is an earthquake. Unasubiri or unangoja nini? You can say unasubiri nini or unangoja nini, meaning what are you waiting for? If you remember well in the previous lessons, one of them, we learned about the difference between subiri and ngoja. Despite the fact that they have the same meaning in English,
that is to wait. Unasubiri is means wait or you are waiting, and unangoja also you are waiting. But the difference is unasubiri is coming from Arabic and unangoja is coming from Bantu language. And you know also in the previous lessons we learned how Swahili language is mixed with different languages including Arabic and Bantu. Ninasubiri or ninangoja kuitwa na daktari. I am waiting to be called by the doctor. Nini kimekusibu or nini kimekupata? Meaning, what has happened to you? Nimeshindwa katika mahojiano ya kazi. I have failed in a job interview. Mahojiano ya kazi is a job interview. Uviko ni nini? What is corona? Uviko in Swahili is corona. Uviko ni ugonjwa unaosababishwa na virusi. Corona is a sickness that is caused by virus. And this is the end of today's lesson. Thank you for watching and listening.